Watoto wa? Mikwame. Are you ready? Yes. Okay, let's sit down. Nili wa fundisha shule ya msingi Mikwambe. Nimefurahi sana kuwa tana watoto ya Mikwambe. Watoto wamependeza sana. Leo wamefanya maonesho. Nimefurahi kuiona kwa sababu wamejitahidi sana. Ndoto yangu ni kuwa kurudi Tanzania tena. Halafu nataka kufundisha watoto tena. Halafu nataka kupa maendelezo ya elimu kwa ajili ya Tanzania. Ndoto zinatimia. Naitwa Angel, natokea Kibada. Nimefurahi kuwa na watoto wa Mikwambe. Mmefanya vizuri, Mungu awabariki. Na nakupenda Ushindi. Nitakumisi sana. Ndoto yangu ni kuja kuwa mwalimu kama wewe. Nitaenda kuwafundisha watoto nchi nyingi kama Korea, Marekani. I love you. Asante. Hi, jina langu naitwa Celestina Emmanuel Makala, natokea shule ya msingi Mikwambe. Niko darasa la sita, natokea mkoa wa Morogoro. Ndoto yangu ni kuwa mwanasayansi. Asante. Mazoezi yetu tumefanya vizuri na mshukuru Mwalimu Ushindi kwa ushirikiano wake. Asante. Hi, kwa jina naitwa Ikael Philbert, naishi na Mtengu na miaka 12, shule yangu ya msingi ni Mikwambe. Ndoto yangu nataka niwe dokta. Asante. Mazoezi ya leo yalikuwa mazuri na mshukuru Mwalimu Ushindi kwa ushirikiano wake. Tutamkumbuka sana na namuombea Mungu afike salama. Asante. Hi, kwa jina naitwa Samila Yahaya, natokea Mwandege, nasoma shule ya msingi Mikwambe na miaka 11. Nataka kuwa mwanajeshi. Nashukuru sana Mwalimu Ushindi kutufundisha kucheza. Tumecheza vizuri, nashukuru Mungu. Asante. Hai, kwa jina naitwa Fines Jais. Ndoto yangu kuwa mwalimu. Nakaa Mikwambe. Nampenda sana Mwalimu Ushindi na Mwalimu Wenjo, nitawakumbuka akiondoka. Kwa jina naitwa Veronica Ambrose. Nasoma shule ya msingi Mikwambe. Natokea Mikwambe na miaka 12. Nakaa nchi ya Msumbiji. Ndoto yangu nataka niwe rais wa kwanza mwanamke Tanzania. Mazoezi yale nimeyapenda. Nitamiss Mwalimu Ushindi akienda zake Korea. Asante. Hai, kwa jina naitwa Recho Daudi, nimetokea Mapemba. Nasoma shule ya Mikwambe darasa la sita. Ndoto yangu kuwa nesi. Na miaka 12. Nimefurahia sana mazoezi ya leo. Nitamkumbuka sana Mwalimu Ushindi. Hi, jina langu Latifa Shabani, nasoma shule ya msingi Mikwambe. Ndoto yangu ni kuwa mwanajeshi. Mazoezi ya leo nimefurahia sana. Namshukuru Mwalimu Ushindi, akiondoka afike salama. Nitamisi sana. Asante. Hi, kwa jina naitwa Fatuma Omar, natokea Morogoro. Nasoma shule ya msingi Mikwambe darasa la sita, na miaka 12. Ndoto yangu kuwa rubani. Mazoezi nimeyapenda sana, napenda mchezo wa dance. Hi, kwa hiyo naitwa Angelina John, nasoma darasa la sita, na miaka 13, natokea mkoani Mbeya. Ndoto yangu ni kuja kuwa mwalimu baadaye.
mchezo wa leo nimefurahia sana na pia na mwalimu wetu ushindi nampongeza. Ukoenda kwa heri. Hai. Kwa jina naitwa Jennifer George. Nasoma darasa la 6 na natokea Kilwa. Ndoto yangu kuwa mwanajeshi. Mazoezi umenifundisha vizuri mwalimu Shindi na asante sana. Asante sana mwalimu Shindi. Huko endapo tutakumbuka sana. Hi, kwa jina naitwa Yvonne Shua. Nasoma shule ya msingi Mikwambe na miaka 12 mtoto wangu kuja kuwa rubani. Nampenda sana mwalimu Shindi na nafurahi kwa kunifundisha kucheza. Nafurahi sana, napendeni sana. Hi. Jina langu naitwa Warda Ali. Natokea Ponde. Ndoto yangu nataka niwe mwalimu. Nafurahi sana kwa mafunzo yako kwa mshindi. Bye. Hi, kwa jina naitwa Fatuma Gafeti na kutoka Kisalali na kusoma shule ya msingi Mikwambe. Nashukuru sana mwalimu Mshindi kwa kutufundisha na akiondoka sana tutamisi. Na anapoenda afike salama. Si!